Wa Kirinyaga Mashujaa, Mheshimiwa Rais alitangaza 1.5 billion pesa inaenda kusaidia wakulima wa miwa. Na ile factory ambayo ilikuwa mbele kwa mstari wa mbele kupigania hizi pesa ilikuwa hii Nzoia. Tulikuwa na mkutano wa Mheshimiwa Rais kule Mombasa. Gavana wenu hapa aliongoza team kina Oparanya, kina Otichilo, Haemba, Ojamong na tukasukuma Mheshimiwa Rais aje atutembelee, lakini kabla hajakuja kwanza tutatue shida ya miwa. And I'm happy of the 1.5 billion. Nzoia, Bungoma mnaenda kuwa wa kwanza kuanza kupokea hizi pesa Jumatatu, waziri mwenye akija hapa.